Naam mtazamaji, karibu kwenye Leo ni Sasa. Habari za leo ni kumhusu aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya IEBC, tume huru ya uchaguzi inayosimamia uchaguzi, Wafula Wanyonyi Chebukati. Wafula Wanyonyi Chebukati ambaye alikuwa kwenye chumba cha mahabara kuweza kupokea matibabu baada ya kuweza kuwa na shida ya moyo. Habari inayotufikia sasa kutoka mahabara hiyo imeweza kushtua na kutamausha zaidi wa Kenya. Chebukati ni mtu ambaye anaaminika kwamba aliweza kunyakua ushindi wa Raila Amolo Odinga na kumpokeza kiongozi na rais wa sasa William Samoei Ruto. Watu wengi wa Kenya wengi wameendelea kumshtumu Wafula Wanyonyi Chebukati na kusema kwamba aliweza kukosea wa Kenya kwa sababu hivi sasa William Ruto ameendelea kupandisha gharama ya maisha na pia anatoza watu ushuru kupita kiasi. Raila Odinga hata hivyo aliweza kumshtumu na kuambia Wafula Wanyonyi Chebukati kwamba ataweza kuandamwa na magonjwa na majanga ambayo si haba, mambo ambayo tumepata kuyashuhudia wakati huu wa mapema. Na kushukuru kwa kuchukua muda wako, tupatane tena ukiendelea kupata habari hizi. Subscribe.